Ya ama hakika ni siku nyingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupata yale ya kimichezo ambayo yameendelea kujiri. Na tumaini hujambo na umzima wa afya, karibu tena katika channel yetu. Kama bado hujia subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza button nyekundu chini ya video hii, na pia usisahau kubonyeza hicho kikengele ili uweze kupata notification. Bana, ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga leo imewadia, ambapo siku ya leo klabu ya soka ya Yanga wana mchezo mkubwa kabisa wa mtoano katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu African, ambapo tumeweza kuona maandalizi bora kabisa ya klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika mchezo huu, na kocha Nasreddine Nabi ameweza kutengeneza kikosi chake na kupata muunganiko mzuri na kuhakikisha anapata matokeo katika mchezo huu wa leo. Na kocha Nabi ameweza kuahidi atafia hapo katika dimba la kwa Mkapa, anachokihitaji ni kuweza kutinga hatua ya makundi. Na pia tumeweza kuona wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wakiwa na morali kubwa ya kutaka matokeo katika mchezo huu mkubwa wa leo. Bwana, wewe kama shabiki wa klabu ya soka ya Yanga, una maoni gani kuhusu mchezo wa leo dhidi ya klabu African? Na hapa nimekusogezea uchambuzi wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kitaenda kuanza katika mchezo huu wa leo wa mtoano wa kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, tukitazama kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kwa uchache tu ambacho kitaenda kuanza katika mchezo wa leo pale katika dimba la kwa Mkapa, ambapo Yanga Sports Club watawakaribisha Club African kutoka kule nchini Tunisia. Bwana, tukitazama kikosi cha mabingwa hawa wa nchi klabu ya soka ya Yanga, kama kawaida golini ni DJ Diala. Tunaweza kufahamu golikipa huyu amekuwa na mwendelezo bora kabisa katika mechi ambazo amecheza, na ukija katika safu ya mabeki utaweza kuona ni kwa jinsi gani kocha Nabi anavyohitaji kuweza kulilinda lango lake na kutengeneza mashambulizi zaidi, ambapo kuna Juma Shabani, Dickson Jobu yani Kibangala, pamoja na Kibwana Shomari. Bana, safu hii imekuwa bora zaidi katika michezo ambayo tumeweza kuona na imekuwa na muunganiko bora kabisa. Na tukija katika safu ya viungo kuna Harid Aucho, Faisal Salim pamoja na Azizi Ki. Bana, safu hii ya kiungo utaweza kuona kwa jinsi gani kocha Nabi alivyoitengeneza na kutengeneza chemistry nzuri kabisa, na kutaka mashambulizi zaidi na kuweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Ukitazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Steven Azizi Ki pamoja na Faisali pamoja na Haridi Aucho ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza nafasi za magoli. Na tukienda kutazama safu ya ushambuliaji utaweza kumuona amemwanzisha Bernard Morrison, Afiston Mayere pamoja na Jesus Moloko. Bana, kumtumia Moloko katika mchezo huu hapa utaweza kuona kwa jinsi gani kocha Nabi anavyohitaji kufosi matokeo na kuweza kumaliza mchezo huu mapema, kwani mchezaji huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na spidi na kuweza kutengeneza mashambulizi hasa katika upande wa pembeni. Na hata mchezaji Morrison pia ndio hivyo, ni mchezaji ambaye akitulia anaweza kumpatia kocha Nabi kitu kilicho bora. Ukitazama pia mchezaji Mayele ni mchezaji ambaye ana uchu wa magoli, na anachokihitaji siku ya leo ni kuweza kufunga magoli mengi ili kuweza kujitengenezea nafasi kubwa ya kuweza kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, tuwatakie kila la heri klabu ya soka ya Yanga katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani